Jina ya mta? Sema majina yako kamili. Jina naitwa Lilian Akinyi. Mimi ni mkaaji wa Mathare for Hospital Ward. Tunaomboleza wenzetu wale walipigwa bunduki. Polisi walikuja kama wamevaa kama raia, wakakuja wanajifanya pia wako maandamano ya amani. Kumbe walikuwa natuwinda, walikuwa na mambo yao. Ujumbe wangu inaenda kwa Kithure Kindiki. Tafadhali ni binadamu kama sisi. Akuwe na moyo ya amani. Akaangalia watu kama ni watu wao. Pia yeye ni mtu Mkenya. Wale wanauawa ni marelative wake. Pia sisi ni watu wake. Inafaa tulinde ama atuue. Sisi tuko na amani, tumebeba msumaa saa hii. Na hata tukienda maandamano huwa tunaenda na amani. Lakini huwa kumbe kuna silaha nyuma. Tunaomba Ruto, Bwana Ruto tafadhali. Sisi wote ni watu wako. Umeshachaguliwa kama rais wa Kenya. Mbona unatubagua? Tuweke pamoja na sisi ni watu wako wote. Tulinde wesi president wetu Raila Odinga, muongee na yeye. Mkae chini muongee kwa amani. Raia wale watu wa chini wanaumia. Tafadhali ni hayo. Naitwa Tony Abuajo. Nilianza hii kuwashahidi msomaa kuanzia asubuhi mapema. Leo ni siku ya huzuni kabisa. Watu wetu tulienda demonstration peacefully bila kubeba kitu, na baadaye polisi waligeukia sasa tukue kama walifu. So ile kitu iko, sisi watu wetu wamepoteza maisha, kuna wale waliumia na wako na uchungu sana, wengine wako kwa hospitali. So kwa hali ya hii msumaa, tunaomba serikali mahali wako, wale wako na nguvu kushinda wananchi, tunaomba kuanzia leo tumetumia msuma white. Hii iende kwa roho ya president, iende roho kwa Gachagua na roho ya wale wamesimamia nini ya polisi. Hii nguvu yake ya Kindiki apunguze nguvu, watu wakuwe na amani, na tunaomba wale wamepumzika kabisa wapumzike kwa amani, na wale wameumia wako bado wako hospitali, tunaomba wapone haraka.